huko sijaingia bana, hakuna kitu nimepata hapo poa sana. So tutaenda tu bana, tutaenda. Tutaenda zetu. Maisha says sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tunexpect. Tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha states, Maisha states. Tutaenda zetu bana. Mtu mmoja bado. Naangalia kamera hapa. Na mtu sawa tuseremke pole pole. Pigia simu na mama. Kuja mtu mdogo lazima nione first time. Tabini simami ndiyo tuonge nao. Tutembe. Check his apartments bana. Ah, muto mani kutuka hizi bana usiki. Eventually. Nikamkubai. Ram pickup truck. Sita buy your truck bado. Indio truck yangu next. Ita kwa ya job hivi ya kuenda job. Ita kwa tuya weekend. After nisha uza A6. Sahi bado chadi kulere happy nae. Unless ni kwe maskini na siyezi afford. So ni itako story ingini. Lakini ni ile ya kiarada ipangia. Na buy truck ingine kwanza lafu ni buy hiyo. Kwa ya bizna. So, sile mtaona hii video mtaiona pana. Sijui nda iposlini. Mwaga na backlog. Noma sana. Hala mimi mechoka na hizo video za backlog. Ni mwagi sana baka nasikini cancel zingine tu. Nizimake, ni kafikilaba nda kuwa busy job alafu kwa nizimake. Lakini ni kama zina take long sana kwa edit. Ni hii design ya 3 cameras. Ndiyo hii Starbucks yangu wapa chai tea, chai latte. Tangawizi na chai bana, tamu sana. Alafu milk ni almond milk. Liku ni warm up. Sijua kila siku ni once in a while. Kama leo vile kuna njeve hivi nataka kuzi warm up kidogo. Kitu ya kila siku, kitu ya kila siku bana. Ika highway 7 ni chape all the way. Hapa ni St. Louis Park alafu Hopkins. Wana blame hii neba hulimuga hapa kila siku ba. Shanghai, mkuja hapa sana. Ndika ni hapa hulika hapa favorite. Yani ni mfini kama niko hapa nilika niko home sasa. Hii sababu ni ya watu wiba. Kuna something studini na ni shake-shake hapa kwa ndai. Kama ni hiyo kamera. Kwa chai latte. Kwama kwa snow. Na usiki usiku. Kabili tu ni chukwe taksini ya home ni wati hapa. Alafu next time ya subuhi, nika try kwe pushi kata. Pushi kata. Nita best yangu, wakani enjoy. Kuna hii yezi ndiana. Hili freeze kuyo yani. Kapata tu msiflaya kwa na pickup truck, nika hook up. Mara moja kalitua hapo, nikaenda home. Nikisema ni kuwa na do, ilikuwa Toyota Camry front wheel drive. Nakipata doo, sasa nuwa gari front wheel drive tena. Jikuina spin mbele hafi nakata kumove. Kime spin tu nakata. Kwa napingina mapicha mgongana ni. Kwa mapicha napingana tu, ala kafika mgongana. Hii ni moto ni aje, baka menos na inuasha. Moga na sensitive tip. Ile cold na hot ina nilemea kidogo. Niko home na ina ni brush meno. Singi home paka maybe in the next 45 minutes.
So hapa ndio St. Louis Park inaisha tunaingia Hopkins. Afu kwenda mbele tunaenda Minnetonka. Minnetonka. The footage is a couple. This is a super car Saturday. Because I would do but in my man. Motra kuwapati ile vile mimi naiona ile perspective vile mimi naona. See exciting anymore like before. Unajua ni kitu iko organized yani ni ile tu individual everybody's welcome. Kama kuna Lamborghini yako una bring alafu una showcase. See it ni show show kabisa ni ile tu I think mwenye hiyo hoteli atra kubring waseo kuja kula breakfast ndio wajue about hiyo hoteli kitu kai marketing. Ni kama vile kuna food truck festival. Sisi kuna moja leo ama kesho tutaenda hapo lakini huko pia. Hizi ni activities za kuile tu keep two weekend iko busy. Naelewa. Something for the weekend activities. Ma business imekdo watu watembee. Jojo Minnesota soka na baridi. So vitu mobi zoga indoor. So kupata moja outdoor na upambika sana. Tunayebili sana kuna jitua inje kwa ile comfort zone yako element. Sa ina sweat sa hii. Sini sweat tu bana. Hili kani mefreeze. Ninge juenge kwa baridi hivyo nge kwa kakahawa hivyo. Starbucks chai latte. Melewa. Na kunywa sahi. Mazini kana freezer, si eti kubwa. Nikona feel. Vidole, sikuwa na feel vidole zikuwa zimekuwa mpaka zimekuwa numb, sisi feel anymore. Nikuwa live TikTok. Sijui kama live ya TikTok hiyo save hata sijui. Si understand TikTok niambie bana. YouTube ilikataa. Ina happen hapa tena. Na kibabe kiwa hapa hivi. Lakini hii ni church. Hii ni church. Sijui nini hapa. Hapa ni church hapa. Alafu hapa ni building ya gava. Community center. Eisenhower Elementary. Hopkins. Mtaa yangu bana. Mtaa ndio imenilea. Ala ni Starbucks ya hapa hivi kwetu hapa Walgreens. Kwa doing a job hapa kwa hiyo sign ya green hapo Hopkins Crossroad 17th Avenue. Chapo huko 2 years bana. Kitifundisha maisha. Sijika mna lawyer story mse unakuja country moja mpya alafu na kamta moja inakushape paka unakuwa touched na hey, nimeka huko 8 years bana. Siyo tiko nimeka huko 8 years. Nimekaa state 17 years, nimekaa huko 8 years. Meaning nimekaa, that means nimekaa states at least 9 years. Plymouth, I'm at a city. I'm a 1 year, eh, maybe at a city. That's okay. I'm a Plymouth come to you, 2 year old. So you go 9. 7 years Plymouth. 2 years New Brighton. Yeah, that makes sense. 9, 2, 7. Money 1.5. Tiko, tiko 1. Ah, 1. Ada sekumbuki. Tuka hiyo. Lakini Hopkins nimeka sana. Oh, nikuwa Hopkins nikaenda Brighton nikarudi Hopkins tena. Oh yeah, that makes sense now. Nika 1 year nikarudi Hopkins 1 year tena nikaenda Plymouth. So ni 9 years Plymouth, 1 year New Brighton, alafu hizo zingine hizo 7 years Plymouth. Saba. Sasa kamenje karibu zisimike bwana. Nimeenda sana. Nabalisha video kidogo na try kwa show za kamera. Nikitakuwa poa hivyo. Fundisha wase. Nitakutumia kamera na vitu kama hizo. Nile boy wangu photo guru. Pia atawafundisha ma aperture. Zote hizo. Masha
shutter speed na ma f-spot zote, f-stop. Alafu kuna vini atapeleka tour, anatufanyia sisi vini, si nini, anatufanyia sisi. Vini zake nita kumbia watu wa States, kawa alipeleka museum jana. So, you grind, you want, any, hata kama ujui kufanya kitu, wewe anza tu, anza. Kuyanza itakuwa poa, juu sayo usha kwa interested, ile interest. Nijua msi yoga musician, yu kaa chini nanda kuimba, kutoka mbali, unaanzia mbali. Ukianza tu kitu hivi, consistency, utakuwa mnoma sana nae. Utakuwa pro mpaka we master. Hata si professional manisha tiwe ni perfect, inamanisha we master, you can do it in your sleep, in your efficiency, mastering the thing. Kami photography, mu struggle bado, juku bado kuna vitu mu learn. Kama sasa nikienda hapa nje vile, leo weather iko poa, leo ni overcast. Hakuna surprise, kuna cloud inapita hivi na haribu setup. Leo ni overcast. So, mutu like shoot manual everything. Waligundua pia manual si poa sazingine, sazingine ni poa kwa automatic. Ndio at least kuna ile option. Una switch back and forth. Kiona kama cloud ikipita ina darken. Wakao kwa manual cloud ikipita inaharibu footage yote. Kama sasa hiyo ni mbaya hiyo sasa. Hapa ni kwa Minnetonka. Simoza chai latte yangu. Hii company $6 man. So kibaya kila siku. Ile kwa $30 a week. Si cheap. Na sawa ajali by the way. Mimi vile siku nyingi kutoka hizi. Ndio tulikuwa niko nipatikana nje leo. Mko kunywa maji. Design ile kunywa maji inasaidia mwili i flush toxins. Ndio muhimu unaona uta maintain weight yako juu una flush toxins. So basi kama kuna baridi ni ngumu kunywa maji mob. So mwa anatry kutumia flavor fulani. Na kia maji flavor alafu na kunywa na ikalia chini. Na nyora mara mob lakini ni poa, bora ni mwaza target yangu ya siku. Sasa kama 100 ounces ni kama ngapi? Hii ni ngapi? Hii ni 30 sijui ni ngapi. 3 liters kitu kama hiyo. Hii ni 33 ounces. So yeah, tatu kama hizi. 3 liters za maji per day. Ni mkunywa. Si jokes by the way. Unikalia chini na ikunywa tu unikalia chini. But ile chupa yangu ni half a liter, so nikimalda by saa sita ni malda half a liter, niko poa. Na switch kwa hiyo ingine. So sawa sio wangu maze, hii video namalizia hapa hivi. Na inge hii place ya Gava hapa hivi. Minnetonka Boulevard. Tuna badaye, makamera zimedaye. Labda na record nikienda home. Labda na mazao times, juu ya tona. Thanks for the photo all the way. Hii kwa story mrefu, mrefu sana. Kwa roundi hapa, community center. Tutaongea baadaye basi. Wazi sana. Mbuka ku like, share, subscribe. Kama nda posti TikTok, auto TikTok, follow. Kuna maswali, kwa kawaida, comment down below. Voting.